Misho, hakuna venye ekonomi na kutambua na mpoa. Unajua mbona mimi nasema uje kwa na mpoa? Jinuna nyinyi, nyinyi ma toxic niggas hadi before tuendele hapa. Nyinyi ma toxic niggas, nyinyi kwa mekwa nini bro? Oh shit, ule tuna mpoa yeah, bro. Aduki wa down na mpoa na kwa disia. Nya mji true love. Juu kwa nini? Juu nyika zenye tu ni kuponya bonya tu kila pali. Bro, sijakata. Lakini wewe ndio ni mtiaji, wewe ni mtiaji. Si mara nini? Hakuna venye mimi unaweza nishowaje sawa? Unishow, sikiza. Sikiza. Sio TV sana ndugu wangu, tulia. Mimi niko na mpoa wangu, nampenda polite sawa. Alafu mzinga anazungusha tu kwa poa. Inaweza kweli? Haiwezi. Usikimie believe in love. Chill. Mimi na believe in love, mpende msipende. Chill what? Chill what abii? Tell me man. Tulia ni wapange. Nini? Tulia. Sema. Hata mgeni hajakumeza hata mate. Lakini zati hivyo bro, unacheki umse tumebishana naye bana before tufike hapa. Wacha ni mimi ndio pending, lakini zamani zamani sawa iko sawa. Bado ndio nadhani nini nini. Lakini wewe ni mtiaji. Unaona? Relax bro. Tulia, meza mate, pumua hewa na uongee sasa vizuri. Haya. Twende kazi mzee. Unajua? You guys, today we have really missed you. Hata kama watu wajui. Okay, I was to tell you something, bro. Let me welcome you guys to the show. Welcome to the show. Today's episode is a bang after banger. It's a bang after banger. Wewe unajua tuko na nani? Tuko na nani ndani ya nyumba? You know, ni simu tuzoea, by the way, bro. They know with the goats, man. With the goats, okay? Mbuzi. With the goats, you know, mambuzi. Kuna shindwa kwa ni mkona mbuzi area. Wale za monu uyu. I'm your host Kushman, si mnajorada ni gani. And on my left, nani? Ni mkono wa kushoto ama kulia? Mkono wa kushoto. Mshoto wa kunyamba. Unu kushoto. On my left ni nani? Mzee mfupi mnyama. Mzee mfupi? Nyama. Hello. Mark the one. Tuko na nani? The most handsome boy. In the pod. Jabba direct. Jabba. Meru. Zimelipuka, unacheki? Kwa zisha lipuka. Izi ndevu zizi kuchoche sana. Na kwa mbiaka ibo kila wakati bloody fucking. Today I brought my guest. Hello. The guy from... Hello. Kijana wa umoja. Umonika. Umoinanika. It's your what? It's your guy. Ando alo sa yaliko nazozaga kwa streets. Wanazoza kwa streets na mafotoshoot. Ha, zizi. Wewe wapi? Lakini sasa wewe ni G, si ndio? Wewe ni introduce watu wakujue bana. Jitambulishe. Hello, sikiza. Mhm. Tuko Muislando kwa 3560. Yeah. Mm-hmm. 35 nini? 35 6. Islando kwenye kwenye. Umoja nani? Pale gram. Chukuchu. Ndio hiyo. Peke yake. Achana tu. Twitter ndio hiyo. Ndio. Ni Instagram chukuchu. Ah kabisa. Chukuchu. Umoja umoja hapa. Unachokora nini? Wapoa. Halo. No, nipe. Today we have a banger of episode. Kila siku. Leo tunaongelea kuhusu like, you know. Hiki kimekuwa na tuma sana kasi vijana wao. Relationship is a, as personally me and these people, relationship is a big scam. Big scam. The biggest scam in the world. Do you support me, niggas? Bro. I support you 100%. Okay, like, even if you say it's big. Yo, ngoja. Wewe una usinishike, unajua tumepishana na wewe tangu tutoke kwa barabara hadi saa hii. Acha mchezo. Unasema view yako ni gani? Relationship is a scam or not? Usikii bro, na hiyo kitu tumejaribishana naye siku nzima, si ndio? Nimekushowaje bro? Mimi sisema relationship is scam. So long as uko na purpose na mpo unataka. Unacheki? Sikufuck around ka kazi jini nini. Unacheki? Sorry. Mpo mwenyewe? Mpo el oh shepata mpo mwenyewe nakutambua wewe bro. Chill. Acha nikwambie kitu moja. Acha nikuopoza hapo bro. Yaani kabisa sasa hivi utaambia mtu unampenda. Kabisa. Au unakoko. Wewe mwenyewe. Ujipendi.
Na msema sijipendi. Niseme ujipende. Si lazima ujipende kwanza ndo nipende mbona. Unajua nikisema ujipende mpoa. Nikisema ujipende namaanisha aje? Bro ukijiangalia vizuri unakaa yaani unaweza unajua mademo squeeze by them wanakuwa relationship is a scam. You damn see wako squeeze. Sasa nikwambia wewe utakaa hivi useme mpoa ni wako saa hii jutuko uko na yeye anakwambia I love you I love you. The moment that girl anatoka kwa hiyo house wawili. Sasa unacheki. Akishaingia kwa environment yetu. Hiyo mentality ndio inafanya mavijana mnakuwa maho. Unajua mavijana sasa wamekoma malaya sana si uongo. Usiki bro ni mna dinya tu kuote. Kuote tu kwa sababu gani juu amwezi compose mpoa. Yende venye naenda kwa nini kesho? Acha ni kuenlighten kama hujai kuenlighten. Sasa unaona there's something about it. Usiki hata ni washo kitu moja. Okay, najua nasema gana bonga sana manager. Ngoja niongee kwanza. Lakini usikize, mimi nasemaje maji? Mimi nasema design yani mvijana mmekao mentality hawezi tule na mpoa moja na manifest na mpoa. Na mpoa pia ako straight to the point anakupenda kwa sababu ya kitu fulani. Usikii mnaweza move on. Shida yenu mnafambo mpoa mzuri mdhana nyinyi maji. Nyinyi si maji. Abuche nikuulize swali moja. Wewe fambo mpoa mzuri. Acha nikuulize swali moja stawi. Eh acha. Ude mfanye akakuonyesha nakupenda. Eh. Gongelea nyundo kwa msuma? Msuma. Shughulia ya kugongelea nyundo. Mbona mnajidanganya? Hakuna. Mbona mnachocha? Amekuwa as in tu wewe kwa mwisho tu yako tu umeona tu leak. Amefanya nini leak? Eh ndio, enye. Different. As in adie amefanya nini? Mimi mwenyewe nika. Sikia. Nika leak. Take a step forward into my life. Bro, mimi sikia kush. Mimi acha nikwambie. Ama tu kazi tu nile ile. Kuna mtu mmoja adikush leo ndio kusema relationship is a scam. When you say relationship is a scam, you mean Shuri's nowadays are not loyal. Shuri's nowadays they only want money from niggas. Shuri nowadays oh lady we go which level of life. Wajui we are not a working class. Ndio. Ndio anakuja na demands zake zenye ajui unaona. That's the problem about relationship that squeeze. Ndio maana tunasema level radio ya maisha sasa hii imetufikisha acha tupamane na stress yako. Economy peke yake. Ni kweli. Sasa hiyo ni point yangu na maanisha kusema. Bro, lakini mimi uzimi show hakuna venye economy na kutambua na mpoa. Unajua mbona mimi nasema uje kwa na mpoa? Tunaona nyinyi, nyinyi ma toxic niggas before ndele hapa. Nyinyi ma toxic niggas, niko mko nini bro? Oshe tule tuna mpoa bro. Aduki wa down na mpoa na kwa DC-a. Niam jitu love. Jiko nini? Junyika zenyu tu ni kuponya bonya tu kila pale. Bro, sijakata. Unajua shida ni atenia si ati ni uongo. Kuna wapo wa deadly wabaya huko idha, kuna wapo yenyi. Si unacheki. Na kuna ule mpo wewe wewe ndo kuidha, sawa? Wewe ndo kuidha. Lakini sasa ule mpo kuidha, wewe uone kaa huko idha, unaandikana na simp. Wewe mpo uko down for you, amekuona. Acha mimi nikuacha. Ah, wewe acha. Haji mnanishoni ni wale mdosi. Nyamji mapenzi. You don't know love. Acha ni kuembrace umalaya, sawa? Wewe acha. Sisi mahoni. Mimi napenda baby girl wangu. Na ngora lakini saa nimebonga acha na kumuja kichwa the greatest people the ones who are in listen let me just be serious kidogo sawa push acha piane view yake okay my guest usidali mimi na bonga gamingi wewe unajua sawa niambie lakini she's care who the greatest people the greatest people the ones who are in love sawa hapo kush one Mi bro, we ni bro lakini hapo eh ni mama inje. Hapo mama inje. Ni mama inje nimerudisha gangster point. Mimi tangu ni love ya baba. Sikia love doctor ama doctor love. Daktari mmoja, wewe si chokora tu. Uchokori madem lakini wewe ni daktari. Tuambie sasa funza huyu kijana kitu moja aje. Hebu nifunze jamani. Kwanza na perspective yangu tu vile tunaona. Mimi kwanza kuishi. As in wezi ni explain ya venye. Kuna kitu udema amekufanyia like kona like ni different kumisha. Oh my days. Wow. Who am I talking to? These niggas they don't know love. Ah ah zi. Wee tulia. Achana na story na kupendani saa unapendana. Alafu. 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 Choko. Na nilikuwa nataka kuuliza. Wajua nilikuwa nataka kuambia juu jamaa. Nilikuwa nataka kuambia juu jamaa. Demu kikuja niambia relationship sis come kwangu. Nitakuuliza kitu moja. Are you ready to handle my brokenness? Are you ready to handle I am a poor boy. Are you ready to handle? If you are ready to handle. Basi weka nyanga kubwa kubwa wende. Mimi kama hizi handle usoto yangu. Basi wacha nikae na mzaa. Akwanza juu first of all. Ukinipenda unanipanisha unanipenda as a full package. Eh? Yeah? Unanipenda vipi? Unasikia unasema kwa full package. Unanipenda na hizi ndevu zangu, unanipenda na sura yangu, unanipenda na nimetota. Umeona? Sasa wewe unakuja kuniambia choko unanipenda na yet tukiachana na yeye in the moment right now.
unaenda kwa mbabas, unaenda kwa you can't bro. Kimi shida ni mentality unajua. Acha niombe mtu mmoja. Uko na yeye bro. Mko na yeye lakini niombe niko nini mko na yeye? Kwa sababu nyo rembo mko nao currently ama sio rembo mko nao. You've never let them in, unaona? Umdema kikujua na yeye atakuwa able to let you in. Kwambe kwa nini ji? Kwa sababu mpo ataku understand. Unacheki. Okay, sijakataa maji. Kuna wapo wamefanya mavijana mbaya. Hadi jana kupatia story unakatika mbaya si ndio? Unashinda mpo ni mtia cheza chini. Nilikuwa mchezaga chini hata mambo yangu. Acheni hizo lakini usikii bwana mimi nawashowaje. Mpo si lazima kuoneshe. Lazima I bring something in the table of course. But when you bring something in the table, listen to my point. Akileta work shoulder kitu in the table, then she'll bring all. She'll bring herself, man. Kwa umesema na, when I say in the table, I don't want you to bring nini neto nini. Sitaki kulete ganji. Juu ganji kila mtu yako naye. Unaweza kuona ganji mingi na mpo wako apate mtu yako na ganji mob kukushinda. Na bora na kutoka. Juu sasa muonesha mapenzi yako ni ya ganji. Ziko na nipata sikiza ya mwisho tu manager sawa. Kenya nasema sasa maji. Umpoa. Umpoa muoneshe wewe ni nani? Akujue ni nani? Na kama wewe ushaona red flags, ignore hizo red flags. Kama iwezi. Juu naona mimi design yangu mimi nakwagaje mimi hata nijibonge mimi mwenyewe. Nikiona mpoa, mpoa design yangu anabonga design ako na ile social media vibes. Haiwezi. That's a red flag. Thank you for mimi ndaka unisikize sawa, tuko in the ground to go reality ama demo anakuwa delusional sana. Unaona nikawa takwa superstar. Thank you for sawa manager. I'm done. Thank you for your pass the mic. Thank you for your negative emotion. Hata nikwambie kitu choko. Unajua kitu moja kusha ilewi. Unajua unaanza kusema ati kuna ati si atu take our point na wewe. Unajua ni how many percentage of our power anapatikana. Si unajua ni kidogo. Umpo mwenye na standard na mwenye utasema relationship ni relationship. Ni kidogo sana. And the fact that unaanza kusema you don't have to offer anything to the table. Mimi bana siwezi kuwa na offer. I can't offer everything to the table. Juu, wacha nikwambie kitu moja. There's this negativity about Shori zenye. Red flags my guy. Yezi ni red flags. This negativity is that. Ndio kuna mediocre mindset man. Mwambie mpaka concord. Muongeleshe mpaka zile ngizi za concording. Unajua unajua shida huko jana ni moja chokoch. Haielewi like Ashori akikuja kwa wewe ukiofa something the table, pia she has something to apart from offering yourself as Ashori. I don't need like atutakula yeye kila siku. Bro, we need also to eat other things. Funny enough I agree with you. Stupidity. Funny enough is agree with you. But shida ni ati ma bro, unajua kitu moja mi kuna point 2 tuna miss kati ya si watu wawili. Kwa nini? Umpoa, unataka mess mine wame nyash, dhudhani ni nini, unacheki. Hizo ndo zinapata, unadhani umpoa na kupenda. We kumbe, uko pale juu ya last. Excuse me. We uko pale juu ya last. Jompo wame kubamba na majegi. Uko ku juu ya last. Unaona, in short, tu, unaget. Nini sasa nyima toxic niggas. Uski, unaweza pata umpoa, akona jegi na akona dhudha, lakini umpoa anakungam. Yata kikuju, unaweza kwa diwe, ata nitibongi, unaweza kwa mini maheja, ama sinadika kitu. Lakini mpoa atambui venye wewe unakaa, anatambua venye wewe kuna kitu ndani yako. So let them in. You know the real one. Jibu swali yake. As in sexual last time only class. What sexual last? Nyinyi sasa nyinyi maniga nyinyi najua nyinyi hadi mpende mti. Unajua mtadanganya hapa juu ya mbulu. Nyinyi mnapenda sexual ni whatever. Yeye ndo mnataka. Kusikia tu poa. Kusikia tu poa ndo mambo yenu. Lakini mzee kuna biggest thing kwa poa skiji. Usiki ukishajua mpoa vizuri, unajua mpoa, mpoa akona aim gani kwa maisha. Usiki, tunamini za ajua sema, vijana wa ghetto, sikiza, ana mafala, ana mwere wawili, ana mafala, ana wapiga one man, sawa, ase wawili, ase loa, ase ni mamwere, kwa nini, we mse wa ghetto, wana tambua mdemu, we kila sekundo na kutoanisha. Inaweza aje iwezi ndio. Mpoa kila time wadi ukifika kwa beza nakwambia ti oh chukua ina ganji yako. Mpoa kuna siku anakuletea dindula. Hakuna siku mtu anakuletea dingoza. Wewe ni mpoa mgani? Anakuonesha hizo baby steps zinafaa. Sorry Mr. Pass the mic. Ameingia diko sasa. Ameingia diko yetu. Sasa amesema tu mpoa kuna mtu atakuletea kwa maisha yako, si ndio? Ada kungoza kubai, nini akubai? Si ndio kweli? Exactly kwa kwa side. That's what I'm saying. Add kwa value kwako. So definitely unajua you are coming to the same point. Mnajiwaje jo? Hakuna point. But ninyi amko ready, ninyi mapjana, ninyi amko ready. Unaona ile design wale umekam kwa point yangu. Wanasema wanataka mpo in short sana some insecurities zenu. Mnataka lempo na watu. Ujo tuladu ski. Lakini ni you don't let those show reason. They can do much. Kuna mental breakdown. Eh.
kuna mental breakdown. Kwa mimi mental breakdown yake ajeongezwa mimi. Ukisikia kijana anaongea hivi choko, amevunjwa roho mpaka. What happens in midnight stays in midnight. Sio nakajua. Kijana anaongea hivi kama kush. Yaani yako delulu mambo. Yule kijana mwenye amevunjwa roho mpaka hadi ana leo roho. Imagine bro tukiongea. Acha kuishi like mashaf. Usishi mashaf. Hollywood. Si Hollywood tuko kumemogea umo ya hivi. Mbogeo moni ni majivu ya mina wajua. Mbogeo moni mfaifikiria kaa. Uyu kwa za mnafo mna mdrop down. Kwa ni kuna vile wapo wa umo ni mama lisafi wewe. Ona cheza. Kwa za taivo. Wa mama. Ona cheza na mama. Wapo wapo umo ndio ona cheza. Wewe usiye msie wenyu tena na kumamia nini? Sikia tena kwa mtu mmoja kusikia. Acha tuongezaa fuck. Eh basi ugulie wewe acha uambie ukweli. Pole pole. Pole hapa mnanianda. Kumbe niko ndio niko na wewe ni mtiaji wewe. Amedi. Pole pole. Mtu ugulie na kumwambia. Ai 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 mimi tania jaja niko peke yangu. Wako kupenda. Acha nikwambie kitu moja relationship. Fuck tutakuja kujua. Kama una do achana na mapenzi. Mwanzo. Juu hakuna demo atakuwa willing kukugrowisha na hata yeye mwenyewe anataka kujigrowisha. Huko sikia Kerji juzi alisema aje. Kama una ya nyingi below 100k, wewe sahau hata mapenzi, hata sahau hata kuona msichana. Mm. That's the fact. Juu demo anataka kuja hapo kana apewa treatment ya baby girl. Wewe mwenyewe unaanza kama hata one hata siku inaweza one, unaona? Sutulie. Baby girl, baby boy. Usiwahi fumble. Usiwahi fumble. Lakini kitu moja unafaa kujua, kitu moja unafaa kujua. Ujue dema kuja kwa maisha yako na kuja kijua hapa nitatoka na value ama hapa ndaishi na umse nikiwa na value. Wewe sasa hivi ukijiangalia wewe peke yako kush, wewe uko na zad value kwa dem. Wewe ukijiangalia una zad value. Hauna hata wewe hata hiyo value mwenyewe. Una na plus hadi hiyo value hata ipata kwa sababu kwa sababu jumpo wako simpo wako. Eh, mpo wako na sio wako sasa hivi. Mpo wako kwa pisa hivi. Sikio lai my guy mishda. Sijui mnaweza nitamini lover boy ama kitu yote lakini mimi naweza washoje my bro. Nini wase, let in, mi na shode anything, let's just let in that shori. Unajua kuna venye intuition yako hizi kudanganya ushori ni mpoa. Ushori ni mpoa, msho aje. We ni mpoa na karakta sasa. Unajua kitu moja, ni mwambia the main thing inafanya mandugu wa fail. Ni kwa sababu ya nini ya dhudha na majeni. The main thing inafanya kitu mandugu wa fail. Tujakwambia tunapenda mademu. Tujakwambia tunapenda mademu. Adi kama mbongi roenyu yono kutuenyu. Matako tuna? Tunayo. Tunayo. Hauna yako. These women are precious. Hakuna cha. So like you can invest something in them. No, no, the same woman. The same same woman as afanya ufail in life. No, you know. Jijua jange hivyo kwa hiki. Maybe I'm saying this because I'm currently going something of the sort. Like, let me tell you something. As much as that, there's real girls out there, man. There's real girls. And you real girls. Msiniangusha na watetea sana hapa. Ni wacheni. Saskati kunje kuna real girls, ndio. Lakini, I'm a rich. I'm a real girls hao. Mon, this is time si sahi. Mabada itu. Chukulia bro, time ni kujijenga. Time ni kujijenga. Time ni kujibuild. That's the point you get, nona. Juhu ukeka udemu kwa maisha yako kando. Hata kama ni kumpio baby girl tree, unampati 100% fully. Really. You say upe fully. Hapa ni my disciple, nome kuwatiaji then my disciple. Nona. You know dream yenyu. So na juwa. You dream. Nyu uzuri nyu mnafanya favor, juhu mnafungua roe yenyu. So na dream. Mnataka mdemu na kaizi, mdemu na zawa tree. Ah, that's jungle. Jongelea type yetu. Imagine choko kama sikia choko kama si tuko na akili kubwa na sasa type yetu anaweza kaa aje. Wewe ushapata type yako mwenye anafikiria kaa wewe. Na by time uja na ujazeeka. Ama dem ndo mamwere pia saa zingine. Hakuna mamwere, mamwere hiyo hakuna. Acha nikwambie. Mimi naweza kushoje bro. Mimi naona yenyewe si ati nini ndo vijana kuja mwe kuna mpua realist. Kuna benye amepitia another baddest. Nikombe kwa nini kuna mpo, kuna mdem tu ameangusha huyo kijana. Mebu kijana bana ameinvest kwa ganji yake, amefanya nini na nini na nini. Lakini huyo mdem anakuja kumtoka sasa ile asha make it. Ama real jizu huku nje wanafilia dia. Ndio maana ama ni uongo. Lakini akipata the realest hadi kama kondogo, huo ni the realest. Hadi kafikishe bezu unataka. Huo ndo the realest. Tunasema as per now tuna avoid risk. Ndio maana tunasema relationship is a scam. Ndio maana tuna avoid risk, unaona? Ku avoid risk kwa maisha yako. Yeah. Avoid msichana mwenye atakuletea hasara. Mm-hmm. So umeelewa sasa kichwa imefunguka. Pata what happens in midnight? Ni vizuri kichwa imefunguka. What happens in midnight? Kama unaona kichwa kifunguka kwa saidi yetu sasa. Relationship is scam somehow. Yeah, yeah. Ndio. Thank you brother.
Thank you. It's yeah, and for example, the religion. So in conclusion, I'm not literally agreeing with you guys, but me on my side, ni kuna na religious on enjoy relationship huko enjoy na jua wa huko jua. Oh no, oh no, I should make it work. Siku jitambua, we let that theory in, lakini ndio ni aje. Nyinyi wa dunia, nyinyi wa dunia. Sala kwa mpemela. Love is come, nyinyi wa dunia. Mimi wa heaven, mimi wa sadia. Acha nikwambie kitu moja ile. Unajua ndio demo na boy afike mahali aseme they are enjoying happiness. Jana wa dunia. Do, all my local scammers. My local scammers. Ndio tufike mali. Them right. Tufike mali tuseme tunaenjoy happiness na maanisha nini? Ndio tufike mali tuseme tunaenjoy happiness na maanisha nini? Si happiness ni ile yenye dem ana feel the comfort, na una feel the comfort. Yeye ana stress, hata kama kuna stress, si stress yake si ativyo anatafuta pesa. Anapata ngeo ganji lakini stress yake ni venye tusha manage pesa tu kwa wili. Lakini unaita happiness, unaita happiness kama nyote dem wewe na dem wako wote hamna ganji. Bado mshiko wa wazee. Mshiko wa wazee. Kama real love never speaks for itself, what man. What is real love? You don't know. In conclusion, niko hivi. Love is never scam. Sasa niko mimi conclusion niko hivi. Love is scam. Kuna demon anaweza kubuild. Sikia leo kwa tu mpoa utapata kijana mpoa. Sikia acha niko mimi uongo. Mimi nakushow. Kijana hata usiniguze hadi. Unaniambia mimi. Mimi nda conclude hiki hicho. Nataka tu dikitu hivi. Wewe pia yako sio unafundi mtaa wewe shia. Una mbonaje? Kijana maybe kuna mpo hapa anakuga mekungaa anasema kwa lazima nipende choko ina shida nimejadi joko lega sikia choko chako na toxic moves haiwezi unapigwa cancel pale kwa list kuna kiwelewi ukijana alikuwa amempatia out of 10 over 10 kumbe ni mwere wapo wameja pale DM hivi msee lakini sisi tunataka hata kama hapo wameja huwezi pata the realness. I will. So love is come. Ah, love is not come. I'm sorry, my niggas. Love ni utiaji. Love ni utiaji. Wala. Ah, fuck man, naji contradict. Shindo katika jina la Yesu, mnaniharibu nyinyi. Mapenzi lazima ikue hapo, mpende msipende. Sawa. Mapenzi ni reality. Kama si mapenzi aduku jana atakuwa area. Unaona msipumu. Unaona msipumu nyuno. Nasema ati aningoi condom ya kupasuka. Hayuko standard yangu sasa. Sasa nikwambie kush. Sasa unajua tumeamua aje na choko. Sasa tumeamua raise your standards. Nini watia? Ndio dema come. Usipo raise standards, utaangalia sasa hii kush. Endelea kubaki vile hiyo. Hata usiende mbali, mwambie endelea kubaki hivi na hiyo kofia yake venye anakaa hivi. Unafuta mwenye anakupenda the real you. Hadi kama mjitambue mimi najitambua, sawa. So tumeconclude aje kush. Tumeconclude kuna relationship, yes. But kuna relationship yenye tunasema sisi tunasema atu support relationship yote ni scam. Tunasema as in relationship kuna mademo wataku bring down na kwenye wataku build. Sasa wenye wataku bring down tuna account kwa scam. Juu all they have to offer is to bring you down. So kwenye tunajaribu kusema sisi kama vijana, ama vijana hata unatuona hapo, ama vijana tuona sasa hii wanafaa kujua they select wisely. Usichague kitu, usichague konyagi na huko kuna gilbis. Usichague kitu. Mbona hujasema whiskey? Whiskey bado hujafika bei huko. Bado hujafika maibe. So that is my conclusion. Take a sure will help you grow. Choko cho conclusion. Ami conclusion yangu ni mwanzee. Kila mtu na believe kwa valuable, si ndio? Lakini saifo no bwana, si tujenge bwana. Kuko kwa mkoroko, kwa mzee wako, kama kwa familia, wazi tunajua tu ni familia. Mwanzi saisi tena ufikirie kusia lao. Jijenge kwanza. Wewe iko kushoni. Alafu utaona hizo. Ndio maana nilikuita kama host. Nitaka ufungue kijana akili. Hey. Conclusion yako tukimalizia. Well, there's no need of being toxic, my guys. The chance was set. Sawa. Penda mpoa. Kama mpoa, una the red flag na uondoke. Okay. That's the realest thing I can tell you, my guy. But all in all, kuna ma very nice shori huko nje. Wameiva. Na ile design yani, akikuleti na umleti, manze, watch your life growing, man. Watch your life growing. So Italy is kush money, you know it. So you guys, thank you for being on our show. Amekuwa kwa show kweli ama they have been with. Hey, Mr. Guestman, lakini atakaye ni nambile, wewe ni nambile. Sawa, wewe umoja nilisemaje? Nasimamia women rep, mimi ndo women rep MC na beba tu hapo. Ndio maana. So you guys, thank you. Na wabeba mimi ndo nasimamia. So you guys, thank you for being in our show. Venye nimesema. Yeah, man. Na mtu follow pages zote, Minute by Podcast, Instagram, sijui ndio wapi, Twitter, Facebook tuko na TikTok pia. TikTok ulisema ndo leo choko chini choko chomo social media platforms choko chomo brownski dada chafu yeye chomo ulisema ni light skin nigga.
Let's keep moving. Ndio mnakunywa wapo. Anduli yako. Eh, mi anduli yangu ndio mkoro kwanza alipata anduli yangu. Ndio gavle mimi ucheza chini. Niambia tu anduli yako. Mama. Bariani ni sawa. I love my mom definitely. Yeah. So yeah. We also love our moms. Kila siku siku zote au sio? Kushman unajua rada ni gani sawa? Hadi YouTube bana ndo nakamkam hivyo juju modis hapo Kushman. And of course man, go look at me on my iGram, Twitter, sano follower, gram. Underscore mule. Eh, manze mimi ni kama nakaganikana role cast kama. He son of all who I said. Son of all who mtoto wa Mungu. Go ask my Nigerians guys now. They will tell you what I say. Okay? You trying to chase me away? Too soon? Rada chavu, what happens in midnight? Stays in midnight, inshallah.